Huyu mtu anaitwa Pius Kipchoge ni mtu kumbafu. Ni mtu kumbafu. Leo Kipchoge kasi yake ni kufanya siasa. Kupanga nani atakuwa rais 2022. Amesahau kazi yenye alipewa kusimamia security ya nchi. Juzi imesemekana naibu rais anataka kuuawa. Badala afuate anataka kuuawa kwa njia gani? Anaenda anafuata mtu mdogo kama Itumbi ati anaenda kumweka sasa. Wewe ni mtu kumbafu. Hatuwezi kukubali kuzika watu, hatuwezi kukubali kufanya siasa ya ujinga Kenya hii. Na mimi nataka niambie hawa watu wamekaa kwa ofisi. Wa Kenya ndio walipiga kura Uhuru Kenyatta akakuwa rais na William Ruto akakuwa deputy rais. Na ndio wakapatia nyinyi kazi. Wakubwa ni hawa wamekaa chini hapo. Siku hizi kazi yenu ni kupanga tu nani atamfanya hii, nani atakuwa rais 2022, nani atakuwa sijui nani. Mimi nataka niambie Kipicho na Matiang'i, wakati ya zamani ya 60s ama ile era ilikuwa ya KANU, hiyo ilipitwa na wakati. Nimetoka kusika mjomba wangu kwa sababu ya kifo ya ukumbafu. Huyu mwanaume ametetea watu wao, inasemekana ati polisi wanafanya investigation. Hakuna investigation inafanywa. Polisi wanajua huyu mtu nani alimuua. We are not fools. Tutanyamaza mpaka lini? Huyu tumepoteza kiongozi. Kesho tutapoteza mwingine. Kuna namna kama yenye IG amesema hapa. Kuna namna ya kutafuta. Kwa sababu huyu Kiptira akiongea kuhusu mambo ya usalama hapa, hakuwa anaongea kwa sababu ya usalama yake. Alikuwa anaongea kwa sababu ya usalama ya watu wake. Na anasikia uchungu ya watu wake kama kiongozi. Na ndio sasa mnadanganya nao, mnasema sijui nani aliua, sijui polisi wafanye investigation. Polisi gani wanafanya investigation? The same police wenye problem watafanya investigation. Na ndio sisi tunaomba polisi sasa hata mtuachie sisi tujaribu sasa kufanya hii amani kwa njia nyingine. Wacha sisi kama viongozi tutafute barabara nyingine ya kufanya amani. Kwa sababu hatuwezi kukubali watu wanawawa, alafu wanasema ati kuna investigation inafanywa na ukifuata hakuna investigation inafanywa. Na mimi nataka niambie Matiang'i na Kipchoge, muache siasa. Mufanye ile kazi mlipewa. Mukae chini mjue suluhisho ya Marakwet na Pokot na Tuge na wapi itatutuliwa namna gani. Mufanye investigation ya waizi wenye wameshika mabunduki Kenya hii. Mufanye investigation ya maana. Wacha kuhangaika. Mkiambiwa mwizi yako barabara hii, mnadaivata tajwa mnaenda barabara ya nyuma pande hii. Mimi nataka niambie wenye waliua Kiptire. Hata kama wewe ulitumwa kuua Kiptire, Kiptire ametangulia, hata wewe utakufa tu, usifikiri utaishi hii dunia. Utafuata yeye tu huko. Na mimi nataka nikwambie, hiyo laana mnatumiwa, hata kama wewe ni polisi usikubali kutumiwa. Ila laana unaua watoto ya watu, watoto yako watapitia shida kama yenye huyu watoto wa huyu wamepitia. You're not special. Hata kama ni kazi. Hii ni ukumbavu. Tumepoteza huyu mtu kwa njia ya ukumbavu. Hii ni haifai. Mwenyezi Mungu awabariki sana.